ni lazima tuanze kufikiria vile ya kuwa na cash crops, alternative cash crops, high value crops ambayo itasaidia sisi kufanya biashara. Mheshimiwa Rais ameondoka jana kutafuta soko ya horticulture, ya maneno ya kahawa, avocado na horticulture kule China na kule India, kwa sababu lazima tuanze kutafuta mimea mbadala, alternative crops, high value crops that will help our farmers economically. So haya ni mambo lazima counties, because agriculture now is a devolved function, waanze kupanga mipango haya. Oye, haga mwa gile, ya ngalega bande, au mituga lage de gawe, ni gile ga ogo la vacado, ogo la macadamia, oba ituga. Mami bitu ne kia tono, ana guru bi yuwa niu jirno, a gile jibi mato ogo la bande. Ki gile ga ogo tungo ogo la bande ya gata mana, i bungusa, i ogo la tubu gala, e nai, i ogo la lage e nai, ponga te para ini ne ga sata e bande, sengo kwa man ni, ote itinya haga ni na mege ongo siwa ne la kwe kusugu. Huku wazingishu tunaweza kupanda kahawa, tunaweza kupanda avocado. Mimi mwenyewe nimeanza hiyo kazi. Ukikuja kwa shamba yangu siku hizi, mimi napanda cabbages karibu 50. Nimeanza mambo ya kwa sababu mahindi inanisumbua. Mara rangi moja ngenga leo kwa sakia inimetu mwaka zitu ngetu nile. Waso mo poisi yega. Waga sinye wa le pare tuno. Ega yi. Awa mele yi tuli gitu. Mele yi ndaga we. Ana ni mele yi ndaga wakado. Ana ni mele yi ndaga magademi. Ana ni mele yi tiri yita. Uta so me ega yi tuna. Singi yi wa lwande yi. Yi tuli yi na tasa yi li. Singa da yi tete. Yi nyuru jiru.